Kwenye spoti ni kwamba mashindano ya riadha kuchagua timu ya taifa mashindano ya bara Afrika yalitibuka leo asubuhi baada ya wanariadha kugoma kukimbia wakidai mabadiliko katika sheria za kuchagua wanariadha. Shirikisho la KNSC linaloshughulikia uteuzi wa wanariadha kwa mashindano hayo litangaza kuwa ni mwanariadha mmoja pekee katika kila shindano. Wanariadha wanadai kwamba wanataka wanariadha watatu katika kila shindano. Shirikisho la riadha nchini AK lilijaribu kuwashawishi wanariadha kushiriki mashindano lakini bila mafanikio. What the athletes have said is that they cannot compete one athlete. The quota must be increased. That is what you are saying. So tumeelewana vizuri. So sisi tunataka mtusaidie kitu moja, because again hatuwezi kwenda kutetea kama hatuna team. Tutatetea when we have a team of 3 per event. That's what you are saying. So bwana Mutigo, unanipata? What are you saying? So tusidanganywe tafadhali. Sawa, Ali. Hakuna kudanganywa. Kama hakuna mtu mwenye anaenda leo. Kama ni mtu mmoja, hakuna. Kama ni watu wawili, hakuna. Watu watatu najua ndio wanaendanga. Sawa? Hiyo. Na mimi. Haya, kuja.